pombe ya Marekani na ya Afrika. Ipi original na ipi fake? Samahani lakini iko na kiwango. Haina shida. Katika unasema pombe ya Amerika na ya Afrika. Na ya Afrika ipi ambayo ni original? Maana kwenye vyakula umesema vyakula vya Marekani ni fake, vya Afrika ni original. Pombe nayo je? Pombe hakunaga fake. Pombe ni pombe tu. Haki yangu nakwambia pombe ni pombe tu. Moja kwa moja tukiwa mbashara kutoka hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Pennsylvania kwenye wilaya ya Lancaster, ambapo tumeweza kukutana na baba mkubwa. Leo tutaweza kupiga naye story, atajitambulisha yeye ni nani na ni mkazi wa wapi na namna gani hapa nchini Marekani. Habari za kwako? Salama ndugu yangu. Watazamaji wa Bienve TV wanakutizama wakati huu, wewe ni nani hasa? Mimi naitwa Shabani Lukuluge, pendo niite Zebra, na wale wananifahamu Salama mzuri wananiita Yanga Zezo. Huyu ni Yanga Zezo. Kwa watu ambao wanafahamu Lingala wameshaelewa kwamba anasema nini hapo. Na tumeweza kualika katika interview leo kuweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na maisha yako ya hapa nchini Marekani. Hapa nchini Marekani una muda gani kwa sasa? Hapa nchini Marekani naweza nikakwambia naweza nikaenda sasa miaka 12 hapa Marekani kama sijasahau. Miaka 12 akiwa hapa nchini Marekani. Na ukitazama upande wa Marekani wakati bado unafika na wakati huu, kuna tofauti? Yeah, kuna utofauti kwa sababu gani? Wakati nilifika Marekani nilifikia ku jimbo moja linaitwa Portland, Oregon. Karibu na California. Kama kuna ndugu anajua California, hiyo state karibu, ilikuwa ni jirani, nilikuwa naenda kutembelea wengine ndugu kule. So nikakaa kule Portland, Oregon miezi sita. Nikahama Portland, Oregon, nikaenda Baltimore, Maryland, karibu na Washington DC. Nikatoka Maryland nikaenda New York. Lakini nilikuwa nabadilisha maisha tu. Nikatoka New York ndio niko hapa Pennsylvania, Lancaster City. Yeah. Katika mizunguko yako ya kutoka jimbo hili kufika jimbo lingine, na hili la Pennsylvania nadhani ni jimbo la tatu, sivyo? Nilianza na Portland, Oregon. Kwa hiyo hili la Pennsylvania ni kama la ngapi? Ngoja nikuambie mtangazaji. Yeah. Nilianza Portland, Oregon. Ndio. Nikaenda Baltimore, Maryland. Ndio. Nikaenda Washington DC. Ndio. Nikakuja sasa hapa Pennsylvania, Lancaster. Katika jimbo hizo tatu unaona wapi ambapo ni kama kuna urahisi wa maisha kivile? Kule Portland, Oregon, hali ya maisha ilikuwa ni ngumu sana, kuna kazi. Ndio. Nikatoka nikaenda Maryland. Maryland kazi ziko mingi sana. Nikatoka nikaenda New York. New York kazi mingi sana. Ndio. Kilichosababisha mimi nihamie hapa Pennsylvania, Lancaster, niko na wandugu wengi kuzidi wengi sana. Ndio. Yeah, na hapa Pennsylvania, Lancaster nishafanya kazi moja, nikatoka. Kwa sasa nishakuwa na kazi nyingine sasa. Yeah, mtangazaji. Asante sana, tukiwa hapa Lancaster, Pennsylvania, nchini Marekani. Na tunaendelea kupiga mawili matatu. Tunaona ya kwamba baba yetu hapa Pennsylvania sasa ni makazi ya tatu tokea hawepo hapa nchini Marekani, na anakimbilia kwenda miaka 13 akiwa hapa nchini. Na fikiri tokea wakati bado unaingia hapa Marekani, wandugu zako kama wakongomani walikuwa wengi kama hivi, na ni magumu gani ambayo mliweza kuyapitia wakati huo? Ya hapa Marekani naweza kusemesha ukweli, mimi kipindi ningali nafika ndio sikuona magumu yoyote ile. Kwa sababu wale zile shirika zilitupokea tulikuwa vizuri sana. Ndio. Ya, na katika maisha yangu hapa Marekani siapataka matatizo yote ile. Ndio. Siapataka matatizo yote, mimi natulia. Sipendi matatizo na watu, natulia, nafanya kazi. Ndio hivyo. Unawezaje kuielezea hasa jimbo hili la Pennsylvania, hasa maeneo hayo unapoishi ya Lancaster, kwa watu unayowaona hapa, ndugu zako na wenyeji
wenyeji wenye inchi, lakini hata kwa sasa nafikiri wewe kwa sasa ni Mwamerika asilimia mia. Yeah, mimi ni Marekani asilimia mia, natembea, naenda Afrika. Hapa kuna kama mwezi mmoja ulipita nilikuwa Kinshasa. So mi chenye nataka nishauria wa ndugu zangu wenye wanakuja Marekani yote. Katika Marekani yote sheria za Marekani zinazidi sheria za Biblia. Ndio. Ukikuta kuna na makosa hawatakusamehe. Ndio. Kuna watu wengi washaenda jela. Kuna watu wengi walisha simamishwa makazi. Kuna watu wengi walisha simamishwa kutembeza magari. Mingi. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na aniendelee kunichunga siyapataga hiyo matatizo. Ndio. Na kwa upande wa vijana, twende upande wa vijana, unaonaje vijana wetu na wanawezaje kutusaidia katika kizazi kijacho? Katika vijana wetu, kwa kweli wenye wako hapa Amerika, watulie. Hii ni nchi nzuri kwa watu wazuri, na hii ni nchi mbaya kwa watu wabaya. Unasikia kwa Kiswahili? Ndio. So ukitulia, ukiwa mtulivu, matulia kabisa Marekani, unafanya kazi yako vizuri, unafuata sheria za Marekani, Marekani itakupenda. Ndio. Ukienda vibaya, Marekani itakukatala. Ndio. Kuna wandugu wengi wako mjela hapa Marekani, wengi wako mjela, tunatoka sisi wote Afrika. Kuna nakumbuka kuna kijana mmoja tulitoka naye Afrika, tulikuja naye ndege moja. Alifanya madawa za kulevya, mabangi, nini na nini, serikali kampatia onyo. Ikamwambia onyo, wewe siku nyingine usifanye hivi. Ndiyo. Lakini akaendelea. Kwa sasa hivi kwabo ilikuwa ni Sud Kivu. Nasema kwabo ni Sud Kivu, maeneo ya Uvira, kama nisisahau maeneo ya Uvira. Lakini bali mchukua wakampeleka Kinshasa. Sasa kule Kinshasa atatoka namna gani aende kwabo? Itakuwa namna gani? Mpaka sasa sijui. Bisha alivyo. Yeah. Na mambo gani ambayo unayamisi nyumbani? Ndugu yangu, namisi nyumbani sana. Ndiyo. Nyama za kuchomewa za leo leo. Kuku za leo leo. Lenga lenga za leo leo. Sombe za leo leo. Kila kitu cha leo leo. Na ninamisi wa ndugu wengi. Miaka karibuni 10 sionani na ndugu, 10 na mwasi sionani ndugu. Yeah, man. Ndio hivyo. Na misi mtoto wangu mwenye iko iko Ulaya. Nilimuacha mpaka sasa hivi karibuni miaka 12 siamuona mtoto wangu macho, lakini tunaongeaga naye kwenye simu. Na inawezekana na kuona kupitia Bienve TV. Yapi ambayo unaweza ukamwambia kwa ile lugha ambayo mnaiongea naye akakuelewa? Mtoto wangu anaongea Kiswahili na lugha ya kule kwenye yupo. Ila ambayo unaona wewe ya kwamba hii ni rahisi, nikisema hivi atanipata hapa dadi amenisalimu. Kiswahili. Mpe nayo. Samahani lakini nakohoa sana. Hamna shida. Mtoto wangu Yuri Shabani Lukuluge, nakupenda sana mtoto wangu. Niko na Bienve TV, ananihoji mambo mengi kuhusu maisha ya Marekani. Mtoto wangu huko Ulaya, mimi niko Marekani. Huko kwenye huko Ulaya, utulie usome. Uliniambia unasoma masomo ya kucheza mpira, ndio. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila utulie usome, usifate warafiki wabaya. Ndio nakushauria mtoto wangu, na Bienve TV atatangaza hii habari yako na utaipata. Asante. Haya, asante sana. Nafikiri tuelekee katika janga kuu ambalo limeikumba dunia yetu. Kwa hapa Marekani, ili janga la COVID-19 aidha la corona, kama wewe unalionaje hasa na ni mtazamo gani unaweza ukawatoa kwa jamii na kama ushauri na saa kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu, kwa sababu mitandao ina mengi inayozungumza, lakini pia kuna jamii ambayo tunayozunguka nayo nao wanaona mengine. Kama kwa upande wako kwa hapa Marekani, unaona hatua gani zinachukuliwa na ushauri wako unaweza kuwa upi kuhusiana na janga hili la COVID-19? Ya, hiyo ni swali nzuri unaniambia. Kwa sababu gani? Mimi kuna kampuni moja nilikuwa natumika. Ndio. Si hiyo kampuni sitaisema jina. Ndio. Niliona watu wawili wanaanguka chini kwa sababu ya COVID-19. Na kweli mmoja alirudia, mwingine sikumuonaga. Mwingine sikumuonaga, inaonekana alikufaga. Na ni kweli janga la corona liko Marekani. Kwa sasa hivi ukienda ku statistic
statistique ya Kifaransa. Ndio. Hapa Marekani ugonjwa wa corona uko mwingi sana. Ndio. Kufuata mahabari nani huko. Lakini chenye naomba wandugu zangu fuata taratibu ya Dr. Gisa nakwambia, nawa mikono, ukuwe na distance na watu. Kama inabidi upigwe chanjo, lakini si kwa lazima, ni kwa hiari yako upigwe ile chanjo ya corona. Lakini Mungu atasaidia, hakuna kitu kinamzidi Mwenyezi Mungu, kila kitu kitaisha. Asante, ameweza kutoa ushauri kwa upande wa afya kuhusiana na habari za COVID-19 au corona kama inavyosikika ulimwenguni kote. Na tuegemee upande wa fursa hii ambayo wakongomani wamepewa. Kwa sasa hapa nchini Marekani hawawezi wakakosa wakongomani zaidi ya 2000 au 1000. Na fursa hii ambayo watu wamepewa, hasa watu wa Sud Kivu. Yeah. Unaweza kwa sababu katika watu walioko huku kuna ambao tayari wamezaliwa huku. Okay. Kuna ambao wamekuja wamezaliwa Tanzania. Okay. Kuna ambao wamekuja wamezaliwa nchini Kongo. Okay. Na kuna wengine wamekuja ni watu wazima kwa sasa wa miaka inaanza kwenda inashuka. Mm. Hii fursa tunaweza kuitumiaje kwa sababu ya kuipa asilimia nchi yetu au kuleta mabadiliko katika nchi? Kama nchi gani? Ya kwetu. Marekani, Kongo? Kongo. Ya, hiyo ni swali nzuri tena. Kwa kweli kuna vijana walikuja hapa Marekani wamekomaa, walishakuwa watu wazima. Ndiyo. Wengine wanaoa, wengine wanaolewa, wengine wako ma university, ma college. Ndiyo. Wako. Ndiyo. Sasa mimi chenye nataka kusema, tulitoka kwenye nchi yetu Kongo na kwenye Kongo yetu kuko janga kila siku ni vita, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni vita, lakini siku saba za wiki ni vita. Sasa mimi chenye nataka hatutaki vita tena vikuwe kwa tu Kongo. Kwa sababu huwezi kufanya vita ndani ya vita. Kwa sababu chenye kiko pale inatakika tufanye nini? Ni kama vile na sababu mkiswahili, ni kama vile nini? Tuongee tulete amani katika nchi yetu. Kwa sababu vita ilitaga amani fasi yote. Unaona, kwa mfano Iraq, Afghanistan, vita ni vita kila siku, lakini hakunaga amani. Lakini mkiongea, mnaongea uko na risasi na mimi niko na risasi. Tunasema wandugu, hizi risasi tuzitupe, tukae sisi wote kifamilia, tukae kimya, tuachane na vita. Vita inaua kila kitu. Vita inabomola kila kitu. Vita hakuna masomo, hakuna biashara, hakuna usafiri, hakuna kila kitu. Watu wanajificha porini, wengine wanakufia porini na njaa. Wengine wanajificha manyumba, wanakufia na njaa manyumba kwenye wanajificha. Hautatoka nje uende dukani kununua chakula. Hautatoka nje uende shambani kutafuta chakula. Vita ni mbaya, ni mbaya na mbaya. Lakini Mungu atusaidie wale wenye vita, waasi na wenye sio kwa waasi, waelewane vita iishe. Yeah. Kwa hiyo kama ushauri wako kwa wazazi ambao wana wale watoto bado wanasoma, wengine bado wamezaliwa leo, kama ushauri wako kwao, nini wawasaidie watoto kwa ajili ya kukumbuka nyumbani? Kwa sababu siku zote mgeni sio mwananchi halisi. So cha hapa nyumbani Marekani, kwa hiyo wazazi walikuwa na watoto wao wote hapa Marekani. Ndiyo. Lakini Kiswahili kinanishinda, watanielewa tu. Ndiyo. Kwa wale wazazi walikuwa na watoto wao Marekani. Kwa mfano watoto walizaliwa Tanzania, wanakomalia Tanzania, wanakuja tu Marekani, wanakomalia, wanazidi kukomalia hapa Marekani. Lakini kama nyi lakini sasa nyi kama wao yafika Kongo. Ndiyo. Na wengine kama uko na wazazi, unaweza mwambia mzazi wako, baba, kwenye ulizaliwa kwenu, mimi sijui kwenu. Mimi kwetu ni hapa Amerika. Sasa mimi sijui kwenu. Sasa unaweza kunisaidia namna gani nifike kwenu? Wala wewe kama hautaenda, unipatie tu address ya kwenu na majina ya watu na madabu, na namba zao za simu, niende kuona kwenye na wewe ulitoka. Itakuwa vizuri sana. Mimi najua kwetu nyumbani kwenye nilitoka, najua. Na ninaendaga kwetu. Yeah. Mhm. Okay, tunaendelea kupiga na mzee mkubwa hapa story mbalimbali tokewa hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Pennsylvania, wilaya ni Lancaster. Na fikiria kwamba maisha ya hapa Marekani kwa upande wa chakula. So
swali niko na kwa upande wa chakula. Chakula cha hapa na kile cha nyumbani. Tofauti gani? Chakula cha nyumbani ni original. Original. Original, chakula cha nyumbani ni original. Sorry, kwa sababu chakula cha nyumbani. Ndio. Kwa mfano tuseme mchicha si ndio wanasema lenga lenga. Unauchuma leo leo, unaukula leo leo. Twende kusombe. Sombe unachuma leo leo, unachuma leo leo. Ukienda ngambo ya kwenda kwenye nani kwenye bucha za ngombe, za mbuzi na minyama fulani ni vya leo leo. Sasa Marekani nayo. Sorry, mnisamehe ndugu zangu na kohoa sana. Maisha ya Marekani, unaenda kusoko, unaenda kununua chakula, hajui kili yo. Hajui ngombe zilichinjwa siku gani, mbuzi na kuku unanunua tu. Unaenda kununua hizo sombe, ni kweli sombe ziko huko. Hajui alisuma siku gani, unanunua sombe zinatwangiwa. Hajui alitwanga na mashine gani, lakini sisi kwetu ni kino tin tin tin, ba mama anatwanga, banaweka pale. Kama hana pesa, tuna wanatokotisha zile sombe na chumvi tu tunakula hivyo na ugali. Ndio maisha hiyo. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba chakula cha Marekani kina tofauti na chakula cha nyumbani. Kule nyumbani tunapata chakula chenye asili, chenye vitamini vinavyo mia, kamilika. Mia, mia. Na tuvuke upande wa pili, twende upande wa mazingira. Okay. Mazingira ya kwa sababu kuna watu wanadhani Marekani ni sehemu ya ajabu. Lakini wengine wanasema sio ya ajabu. Wengine wanasema ni ya kawaida tu. Na wewe kwa bahati nzuri umetembea jimbo tofauti tofauti. Na inawezekana upo kwenye jimbo lakini kuna jimbo zingine hujawahi kuishi lakini umeshawahi kuchungulia. Yeah, Marekani kwa jumla ni moja. Moja. Mimi nilifikia Portland, Oregon. Nikatoka Portland, Oregon, nikaenda Maryland, Baltimore. Nikatoka Baltimore, nikaenda New York. Nikatoka New York, nikakuya hapa Pennsylvania, Lancaster City. Marekani yote ni moja. Marekani yote ni moja, kazi ni zile zile, kila kitu ni kile kile. So, kwa sababu mimi niko single, sijaoa, sina mke, kwa hapa Marekani sina mtoto, natembea zangu hivyo hivyo. Lakini kwa wale wengine wanakuja hapa kwenye nafikia. Kwa samani kwanza. Yeah. Nimesema ona mtoto, tuseme mtoto mahali unapoishi wewe. Hapa Marekani niko na watoto wawili. Ndio. Lakini kwa hapa Marekani sina mtoto. Ah, wale mtoto yupo nje ya Marekani. Nje ya watoto wangu wawili wako nje ya Marekani. Okay. Mmoja ndio yuko pale, mmoja yuko Sweden. Mwingine yuko Belgique. Wa Belgique kwa miaka anataka ina miaka 6. Okay. So wa Sweden ndo ana Aisha kwa mwanaume 12. Aisha kwa mwanaume. Iko kwenye masomo ya kucheza mpira. Baadaye mtakuwa mnamuona kwenye TV kisi mnamuona ba Drogba, ba Samuel Eto'o, ba nani ba bengine na bengine ba bengine. Mtakuwa mnamuona. Iko na akili sana. Kumuona kwenye tupu sa Mazembe. Kibwe iko sikoro za kumuona kutupu sa Mazembe. Ndio. Wale muona Liverpool. Ndio. Yeah. Okay. Yeah. Kwa siku moja nitatamani nimuone hata kwa picha. Ah, niko na picha yake hapa. Ah. Nikuoneshe. Na naongea naye kwa WhatsApp. Okay, harakati za mazingira hapa nchini Marekani zikoje, ni kama vile ambavyo tunaviona kwenye TV? Harakati za hapa Marekani kivyangu mimi ni nzuri sana. Mm. Kwa sababu nafanya kazi. Mm. Na jikimu nini maisha yangu yote. Hapa Marekani kwa kweli, kama unataka kufurahia maisha ya Marekani, fanya kazi. Fanya kazi. Hautaona nini usumbufu wala hata sumbuka. Fanya kazi. Kazi za Marekani zinakuaje? Ni ngumu aza ni kazi za Marekani kazi za Marekani sio ngumu. Mm. Ni nyepesi. Ndio. Tatizo la kazi za Marekani, tunafanya kazi vizuri. Mm. Ile tatizo tuko nayo hapa kusimama. Masaa 8, masaa 9, masaa 10 unasimama. Lakini unaenda kupumzika dakika 30, dakika 30 unapumzika. Ile dakika 30 sio kupumzika. Yeah. Unaenda kupumzika, unaenda kula chakula, unashiba, unaanza tena kazi unakiwa kusimama. Sorry, unasikia mwili unakuwa uzito, unaanza kusinzia. Kuna mtu hapo anakuona. Eh. Huyo anayekuona. Eh. Sijui kama ule namuita nani.
Bienve TV. Ule mtu anaita bienvetv.com. Sasa Bienve TV anauliza swali, anasema kwamba mimi nipo kwenye mchakato wa kuja Marekani. Naomba unisaidie kunijibu hili swali. Okay. Nitakapofika Marekani, nitajie mambo matatu tu ninayotakiwa kuyadhibiti kama mwendelezo wa kuwa kiurahisi katika nchi ya Marekani. Mambo matatu ya kushikilia, hasa vitu vitatu ambavyo natakiwa kuwa navyo ili kumudu katika maisha ya Marekani. Kama unataka kumudu maisha ya Marekani, cha kwanza niwe na cha kwanza fuata sheria za Marekani. Moja ni sheria. Sheria za Marekani, fuata sheria za Marekani. Cha pili, usikosee zile sheria. Ndio. Cha pili, chapa kazi na nguvu. Chapa kazi na nguvu zote. Ndio. Usilale. Hapa ni maisha ya Marekani, ni kazi. Lakini bila kusahau akili. Akili si ndio kazi, ndugu yangu? Akili kama unaenda kukazi, maana yake uko na akili. Ah. Yeah. Kuna wakati unaweza kwenda kazini, kupata pesa, lakini ile akili ya pesa, sasa kutumia pesa ikawa shida nani? Ya hapa Marekani, maisha ya Marekani, nataka nikwambie ndugu yangu, ni hesabu. Ni hesabu ambazo zinazidi matematiki. Ndiyo. Unapata pesa leo. Kwa mfano unapata paycheck yako, tuseme kwa mfano dola 500. Ulishajua hii dola 500 ndaifanya nini? Ingine wiki itakuya dola 500. Sasa unapanga nyumba, unalipa nyumba dola 700. Kwa mfano dola 750. Unapata dola 500 hii wiki. Ile ingine dola 500 unapata inakuwa 1000. So unalipa nyumba dola 750. Kutabakia ngapi? Pesa sana ndogo sana. Ngapi? Sema ngapi? Mimi wenye mlisomaga. Ndogo sana. Sasa zile pesa, kama unaishi wewe peke, unanunua chakula, unaweka mnyumba. Utakucha wewe peke. Zile zingine wiki, weka akiba kwenye benki yako, uweke akiba. Kwa sababu Marekani hapa muda wote kampuni zinaweza kufungwa. Sasa zile ile akiba uliweka itakusaidia kulipa nyumba, kununua chakula, kusaidia wandugu wenye walibakia nyumbani. Yeah. Okay. Na twende moja kwa moja. Huyu naye huyu. Ah. Huyu mnyama. Huyu yuko na samani kubwa sana. Huyu ni gari kubwa hii, Nissan. Ndio. Hii gari inakurahisisha wewe uende fasi yoyote yenye unataka. Ndio. Uende kazini, uende sokoni, uende kanisani, uende kilioni, uende kutembelea wengine wa ndugu na kusaidia wengine wa ndugu wenye hajawapata hii huyu mnyama. Ya, ni wa muhimu sana huyu mnyama. Ni mnyama mzuri sana. Unasikia? Lakini usimdharau mwenzako anangali na kuya, kwa sababu ushakuwa na gari, anakuita umpeleke sokoni wala hospitali wala fasi nyingine, unasema nimechoka. Wakati wao walikuya, hawakuwa wanakusaidia wewe, lakini nijibu swali. Walikuwa wakinisaidia. Lakini na wewe ushakuwa na mnyama wa kwako. Nina mnyama na ndo anakutumia. Lakini unasaidia wengine. Kama kawaida. Njoo hivyo Marekani huku. Hakunaga ukabila, hakunaga nini, ubaguzi wa rangi, wa ukabila. Sisi wote hapa Marekani ni kitu kimoja. Okay, tumalizie sasa, tumalizie kama ushauri kwa wananchi wa waliotoka nchini Kongo tunaoishi nao hapa nchini Marekani. Kwa ushauri wako, unatamani watu waishije sisi kwa sisi kwanza? Kwa watu tulitoka sisi wote, naweza sema Kongo wala Afrika nzima, kwa mimi naweza nikashauria tuishi kwa amani na tupendane wa ndugu, kwa sababu kule Afrika tulitoka kabila nyingi sana, wengi sana, lakini tuachane na zile kabila za Afrika. Tuko hapa Marekani, tukue kitu kimoja, tukue kabila moja. Yeah. Na tumekuwa pamoja na mzee wetu mkubwa, tena atajitambulisha kwa jina nani? Mimi unaweza kuniita, jina langu halisi ni Shabani Lukuluge Zebra. Lakini kwenye wananifahamu vizuri, kwenye tulitoka, sitasema hilo neno. Bana niita Yanga Zezo Zomupanga Staniha. Hiyo ni jina la kifulero. Hii zebra ilitokana nini? Hii ya zebra, nilikuwa napenda mnyama unaitwa zebra. Na kuna mtu mwingine akanidokezea.
Akasema utakapofanya interview na Zebra umuulize hizi swali. Pombe ya Marekani na ya Afrika. Ipi original na ipi fake? Samahani lakini iko na haina shida. Katika unasema pombe ya Amerika na ya Afrika. Na ya Afrika ipi ambayo ni original? Maana kwenye vyakula umesema vyakula vya Marekani ni fake, vya Afrika ni original. Pombe nayo je? Pombe kunaga fake. Pombe ni pombe tu. Haki yangu nakwambia pombe ni pombe tu. Kula Afrika. Tulikuwa tunakunywa kayoga. Eh? Tunaleo tunaenda kulala. Tulikuwa tunakunywa gongo. Tunaleo tunaenda kulala. Na hapa ulevi ni ule ule tu mkichwa. Haki yangu ndugu yangu. Ulevi ni ule ule mkichwa. Hakunaga pombe fake, hakunaga. Kwa hiyo pombe ambayo pombe ni pombe tu. Ikikilewesha ni pombe. Haina original na haina fake. Hakuna original na haina fake. Pombe ni pombe tu. Nyinyi ambao mnakunywa pombe, tambueni kwamba hakuna pombe fake wala original. Kule kunyumba si wiko wanakunywa makayoga. Ndio. Si bana leo wanaenda kulala. Ndio. Bana kunywa gongo. Ndio. Bana kunywa nini mgorigori. Ndio. Bana kunywa primus. Ndio. Na sisi huku tunakunywa primus. Ndio. Ya huku. Au ni kuoneshe? Sina haja kwa. Ah okay, tunakunywa primus, tunakunywa gongo ya huku. Ndio. Kilevi ni hiki kimoja. Kimoja. Na tini nashauria wengine wa ndugu wanaendesha magari. Ukikunywa pombe kilewa, please usitembeze gari. Kama unaenda kwa rafiki yako, unaenda na gari yako. Ukilewa pombe, mwambie ndugu mwenye anatembeza kupeleka kunyumba gari yako utachukua.